Hey guys, mko fiti? Kama mko fiti pia mimi nashukuru. Na tushukuru Mwenyezi Mungu pia nipaka mko fiti. Kwa siku leo nasema mkiwa leo kabisa. Si ile siku yenye maybe nakuja nikiwa na jokes. Siku leo sina jokes. Juu kwa vitu zinapitia saa hizi by the way, napitia wakati mgumu. Napitia wakati mgumu kabisa. Mwenye siku jua kama mimi maisha yangu siku moja itakuja ifike point kama hii. Siku jua kama siku moja nitakuwa nakosa usingizi. Siku jua kama siku moja nitakuja nianze kuona mtu ninaona saizi kwa maisha yangu. Unajua kuna kitu kama pepo. Nimekuwa nikiishi kuzionea kwa TV, kwa story, but sasa saa hizi naziona zikiwa karibu na mimi. Yani kama naishi nazo kwa nyumba moja. Okay, sawa. Tuache tu hayo. Niseme, maombi tunahitaji. Advice tunahitaji. Komendi yako ya chuki sitaki. Sihitaji, sina wakati nayo. Guys, niliwaahidi kuwa kila any kitu itakuendelea, update yote itakuendelea. Hadi saa hizi mshanipata na saa. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Nasema tu ni sawa. Yeye jina mnaniita ni sawa koza. Si mbaya, mimi nasema si mbaya. Iko fiti koza. Mimi ni mse napenda kuongea ukweli. Mimi nitaongea ukweli juu mimi saa hizi hata mimi tukuki niambie tu tulibe na wewe. Tasi mimi tukienda kuiba na wewe nitasema. Nitasema mimi napenda kuongea ukweli. Ukweli siku zote unasema tunaweka mtu free. So guys, jana mmeona kila kitu kilitokea jana. Mmeona kila jambo lilitokea pale kwa Levin because najua kama mmeona kitu na kilitokea. Kuna some of watu ni DM pale TikTok. Jana vile pasta ametuombea. Kila kitu kwa sawa. Pasta alifanikisha zile pete chain kila kitu pasta alifanikisha kuzichoma na kuombea nyumba. Kitu nitasema ni beti ni nani? Beti ni mtu mwenye amesema lazima afanye nini? Aangamize van kama hajapewa pesa zake. So imekuwa jana usiku after pasta ameenda van akaniambia nasikia njaa. Vanu kuniambia nasikia njaa nikampea kwanza fruits ya kule nikamwambia like inabidi nikuogeshe jumii kwa siku namuogesha mara mbili. So ile ilikuwa kumuogesha angu akatoka kuendea chakula huko nje. Ilikuwa angu kuendea chakula huko nje. Vanu alienda akajifungia choo hata before angu afike chini. Nikabidi nimeita angu tukambembeleza vanu. Fanya hivi. Akaingia boxi yetu. Akakuja. Tukamrudisha bedroom. So ilikuwa ile kurudisha van bedroom. Kumbe ndio ilikuwa chanzo cha matatizo. Hata heri tungemwacha pale penye alikuwa pale kwa choo. Juu pale kwa choo at least ni space iko ni kwa. Van mimi nikiwa kitchen napika, nikimaliza kupika nataka kile kitu najua van amelala. Kuenda ku tengeza chakula na jua nakulia huko tu ndani kumpelekea food. Napata vana huko chini ya kitanda. Betu ukaona itoshi. Ukamwaza sio mteza kazini yangu. Hadi saizi anaka. Ani anaishi. Unajua tuseme ni panya zinakanga pale chini ya kitanda ama kunguni. Sasa hizo umechukua kaa kunguni anaishi pale chini ya kitanda. Umeona itoshi, umeamua sasa hizi umkaribie. Sasa hizi si van mwenye tunamusikia. Van sasa hizi ana sauti ni kama sijini kumbi na. Si sauti yako, si sauti ya paka, si sauti yake, si mgurumo, si nini. Hata mungu mwenye nashindwa kuelewa. Yani nyumba sasa hizi imekuwa haikaliki juu yako beti. Nisawa, unaona unafanya right. Nisawa, unaona tuko right. Nisawa, fry ya kula, cheka, nona. Wakia sisi tukonde. Kesi utafurahia.
Guys bana ame sijini maizo mapepo zimemfanya ameingia pale chini ya kitanda. Amepale hivyo hataki kutoka ukimkaribia, anakuvuta, amenigwara huku kama mnaona vizuri amenigwara. Ametoa zile hiyo pilo anakula zile ni za ndani hizo ni zinakuwa ndani hiyo mto hiyo. Anazikula kutoka jana hajakula hizo vitu ndio anakula. Mimi nimeogopa kumkaribia. Imekuwa wakati mgumu lakini Levi nimemuita pasa mkuu. Pasa anasema anafika, me feel but Levin amekuja. Levin ndio mtu by the ako sana na ukaribu na sisi hata kuliko watu wa familia. So niseme tu guys, pia nyinyi kwa support yenu mnatupea. Sema tunashukuru sana tena zaidi. Na mwele tu kutuombea any update itakuwa inatokea mimi nitawapatia. Lakini kupata hizi updates unajua unaweza ona like hata mimi leo na sisi na mood. Ni just unajua ukikuja hapa na una expect kupata hizi updates zimi na pia na zote. Siseme zimekuja hapa kutafuta subs ama some views no. But kama una feel kuna hiyo roho na una ile unajua comment yako yenye unaniachia hapo ndio inanijenga ninafanya at least nijue kitu nitafanya. So we hater badala ya kucomment, yeah, comment matusi, just una subscribe to you at least takuwa ina sound kitu ingina nzuri. Yeah, sina tumia kitu enye neza tuongea, lakini guys, hali ya vani si poa, tumweke kwa maombi, kabisa. Guys, please.